Karibu tujifunze kutengeneza applications za Android kwa kutumia Java programming language na Android Studio platform. Hii hapa ni application ya Android ambayo tunaenda kujifunza namna kuitengeneza. Inaitwa Barcode scanner. Ni application ambayo inatumika kwenye inventory au supermarket au shopping mall kwenye kuskani product ambazo customer wananunua. So customer akienda supermarket au shopping mall, akishanunua ile product au bidhaa, anakuja kwenye eneo kama hili, inaskaniwa, kisha bei inajulikana, kisha analipia. So hizi ni kompyuta za kawaida, ila kuna applications ambazo zimekuwa installed ndani yake. So hizo applications zina uwezo ambapo unaskani bidhaa na hiyo bidhaa inajulikana bei yake. So kuna applications za Android, lakini pia zipo applications za desktop. So sisi tutajifunza namna kutengeneza applications za Android, ambapo kwenye video hii sasa tutaenda kuona namna kutengeneza application ambayo itakuwa ina barcode scanner. Itakuwa ina scan product. Okay? So kuna vifaa vinavyotumika kwenye kuscan. Japo kwamba unaweza ukatumia Android system kutengeneza application ambayo ina uwezo wa kuskani product na kuweza kujua bei yake ni kiasi gani pale ambapo unataka umuuzie mteja kwenye supermarket. Okay? So application za Android unaweza kutengeneza, lakini pia zipo za desktop. Sasa kuna kifaa kinachotumika kuskani product kinaitwa barcode scanner au quick response scanner, quick response code scanner. So hii kifaa kinaweza kuskani system mbili. System ya kwanza ni barcode, system ya pili ni QR code. So barcode na QR code. QR code ni quick response code na barcode. So hizi system mbili ni tofauti, kati ya barcode na quick response ni tofauti. So hichi kifaa kinaweza kawa ni wired au wireless. Kinatumika kuskani hizo system mbili. Lakini pia kuna hiki kifaa kingine, na hizi ndio barcode. So barcode ni one dimension, wakati quick response ni two dimensions. Kwenye quick response mara nyingi zinatumika kwenye vitambulisho vya taifa, vya kupigia kura na nini. Kuna zile quick response ambazo zinakuwa na umbo kama la namna hii la mraba. So zile ni quick response code. Kwa hiyo quick response code inatunza taarifa nyingi kuliko barcode. Barcode inatunza taarifa ikiwa katika one dimension. Okay? So application yetu ndio hii hapa, ambapo tutatengeneza sasa simple tu, just a simple system ambapo itakuwa na uwezo wa kusearch product, kuiscan product na kusearch hiyo product ina harama kiasi gani. For example, nataka ni search a particular product, naweza nikaisearch kwa kuiscan au naweza kaisearch kwa kuiandika. So na option mbili. Kama tunavyoona kwenye supermarket, sometime ukienda, kuna baadhi ya bidhaa unaweza kununua, lakini ile bidhaa unaponunua pale ile bidhaa anaandika manual, yani haiscan, anaandika manual zile namba zake. So na sisi tutatengeneza application ambayo utakuwa na uwezo wa kuandika manual. Kama hapa nimeandika manual, kisha nabonyeza view kuangalia hii ni product gani. So itafetch kutoka katika database na kuleta hii product ni product ipi na harama zake ni ipi, so niweze kumwambia mteja aweze kulipia. So product kumbe ni perfume hii. Purchasing price ni 2000, selling price ni 4000, na taarifa nyingine ni hizo hapo. So nimesearch product kwa kuiandika. Nimeiandika. So kuna kuisearch product kwa kuiscan. So nitakuja hapa kwenye search by scan. Of course nitabonyeza hii icon. Okay? So after clicking, nitakuonyesha sasa baadaye ninapotumia smartphone. Of course hii ni just inatumia emulator, lakini nitakuonyesha reality yenyewe. Kwa hapo utakuwa na product yenyewe, kama umeishika ile product, kama ni perfume, kama ni smartphone, kama ni nini, kisha una scan zile barcode zake ili uweze kujua hiyo bidhaa ina gharama kiasi gani. Okay? So hapo nitakuwa nimescan product, kisha nitaenda kuisearch kwenye database hiyo ni product gani. Lakini pia ninaweza nika add item hapa. Sasa nataka ni sajili bidhaa mpya kwenye inventory. Okay? So na option mbili, naweza nikaitype hiyo bidhaa hapa, nikaitype manual, au nikabonyeza hapa kwenye hii scan. So nikibonyeza scan hiyo itafungua barcode system kwa ajili ya kuskani barcode number kwenye product. Kisha nikisha scan hiyo barcode
itakuja kujipachika hapa kwenye hichi kipengele kimeandikwa code, kisha nitaandika name, purchasing price, selling price, kisha nitakuja kuclick kwenye date kwa ajili ya kuchagua expire date ya hiyo product, kisha nitakliki register. So nikiklik register, hizi taarifa zitaenda kwenye database. So database, tutatumia database hii hapa. Of course ni database ambayo ni free open source, tumeihost hii database online. So taarifa zenyewe ni hizi hapa kama unavyoziona. Hii ni product name na hii ni barcode. So ukija kwenye Android application, nikitaka kusearch a particular product kwa kutumia barcode, so nitakuja kwenye search type, kisha nita search kwa kutumia hizi code ambazo zipo kwenye MySQL database. For example 100, mfano hiyo ndio barcode 100, kisha nitakliki view. Kwa hiyo nategemea ije la cost as a product name, so ita fetch from the database, itakuja hiyo product ya nini, ya la cost ambayo ipo wapi, ambayo ndio hii. Okay, so nitakuja kwenye hii ni database ambayo tutaenda kuitumia, database ambayo tumeihost online. So tutatumia hii hapa 00 web host kama open source. Tutatumia ile free account ambapo tutapewa single database na tables zisizopungua 50. Kwa tutatumia hii hapa. Okay, so tuna database yetu hii hapa inaitwa inventory, na huyu ni database user na hii ni database host. So tutaona namna ku host hii application now ikawa na uwezo wa kupropagate kwenye database ambayo tutakuwa tumeihost somewhere, tumeihost online. Okay, so database yenyewe ndio ipo wapi, ndio hii hapa. Okay, so hiyo ndio utambulisho wa nini ambacho tunaenda kukifanya kwenye video ambayo tutai-upload, ambayo itakuwa ni complete, kwamba tutaendelea kufanya kitu kimoja, kwamba tengeneza application ambayo itakuwa na uwezo wa kuscan barcode, lakini sio quick response code. Barcode ni namba zinazotumika katika product. Okay, so ningejaribu kufungua hapa hii file la Microsoft Excel. Barcode unaipata wapi? Barcode unaipata kwenye product yoyote ukinunua, kunakuwa na barcode ya manufacturer. Lakini wewe kama mtu ambaye pengine una supermarket yako, mini supermarket ndogo tu, au una duka lako, unaweza kutengeneza barcode wewe mwenyewe kwa kutumia Microsoft Excel. Kama unavyoona mimi hapa, hii ni Microsoft Excel, nimetengeneza barcode zangu. So hizi ni barcode kama unavyoziona hizi hapa. So just nikuonyesha hizi hapa, zote hizi ni barcode. Kwa nina uwezo kuchukua hizi barcode nikaziprint, kisha nikakata hivi vipande na mkasi, nikabandika kwenye product zangu. Kwa hiyo na kwa taarifa zake kwenye database zinakuwa nimeshazipeleka. Kwa mfano kama product hizi, of course hizi ni perfume zote. Hizi product ni perfume. So hii nitakuwa nimeiweka kwenye product, nimeiprint, nimeiweka kwenye product. Alafu hizi taarifa zinaenda kukaa kwenye database. So ile product customer anapokuwa ananunua, wewe unakuwa unacheza na hizi barcode number. So kiscan hii barcode unakuwa unapata nini? Unapata taarifa zote zinazofuata za hiyo product. Na mara nyingi hizi system za barcode zinakuwa zinafanya kila kitu. Zina calculate mteja kanunua bidhaa ngapi, summation yake ni ngapi analipia. Kama tunavyoona kwenye supermarket, ukienda kununua bidhaa wewe ana just kuviscan, afu baadaye anakuambia summation ni kiasi gani. So mara nyingi zinakuwa hizo ni system za nini? System za desktop. So sisi tutaanza na hii ni system ya Android. Kazi yake kubwa yenyewe itakuwa ni kuscan tu. Kuscan na kuangalia tu information ya bidhaa. Lakini more functionality inafanyika kwenye desktop application. Na desktop application inaweza kawa ni just a desktop application au web version. Okay? So application yetu ndio hii. Of course hii sehemu ya kwanza, ukiklik una search product kwa kuiscan. So nikibonyeza hapa itafunguka barcode system kwa ajili ya kuscan. Hii sehemu ya pili nina search product kwa kuitype. So nitaandika barcode hapa, afu nitabonyeza view, nitaiona hiyo product. Hii sehemu ya tatu, kwanza nina add item, yani new product, kwa namna mbili, ima kwa kuscan au kwa kutype. So nikibonyeza hapa nitakuwa nimeiscan, itakuja hapa product, kisha nitaregister product normal system. Okay, japo functionality kamili inapatikana katika web nini au desktop version. Okay, so kuna tofauti gani kati ya hii Android application ambayo ina uwezo wa kuskani barcode au quick response code
Kuna tofauti gani kati ya hiyo na kifaa hichi? Of course hiki chenyewe kina scan, na kwenye shopping malls, supermarkets kinatumika hichi kifaa. Kwa nini? Utofauti wake ni nini kati ya hii smartphone na hii system? Okay. Utofauti kwa mkubwa kati ya hichi kifaa na smartphone kwenye kuskani barcode, kwa sababu smartphone haikutengenezwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo, yenyewe ni mawasiliano tu. Kamera yake haijakuwa specific kwa ajili ya kumulika zile kodi kwa ufanisi uliokuwa mkubwa. Hivi vifaa vyenyewe havina focus kama smartphone. Smartphone yenyewe ina focus ambayo tutaiona kwenye reality muda si mrefu nitakuonyesha. Unapokuwa una scan kwa kutumia smartphone ina focus, ina ile autofocus yenyewe, kwamba inajaribu kuitafuta ile product, muda mwingine inaweza kukuletea namba za uongo. Umeona kama huku scan vizuri. Lakini tofauti na hii ambapo yani ukiegesha tu kwenye product imeshaiona ile namba, imeshaipata, imeshascan. Kwa hiyo hii yenyewe ni particular kwa ajili ya kazi hiyo, ina efficiency ambayo ni kubwa zaidi. Okay, now so kama una kimini supermarket, na unaweza kaanzia na hii, ukaanza na application ya Android, unaweza kaanza nayo kama una kiji supermarket kidogo, sio kubwa. So kama una shopping mall kubwa, of course unahitaji application ambayo itakuwa ni desktop version kabisa, na unatarajiwa uwe na system ambazo ni very powerful ambazo zitafanya hiyo kazi. System zenyewe zinakuwa ni hizi. Kama una shopping mall kubwa, unahitajikana kuwa na system ambayo ni more powerful kama inavyoonekana hapa. So hii ni desktop version. Okay? Ukiwa na supermarket kubwa kwa ajili ya kupata zile barcode kwa ufasaha. Lakini ukiwa na just shop dogo tu, of course unaweza kutumia smartphone. Okay?